Zuma Online TV, the source of knowledge. Hello, asante kwa kutizama Zuma Online TV. Leo nitakufundisha namna gani unaweza kuweka maandishi yanayowaka, ama tunasema shine title ama shine text, kwa kutumia Adobe Premiere Pro CC 2019. Yes. Ukitaka kuweka maandishi ambayo yanawaka ama yana shine kwa kutumia Adobe Premiere Pro CC 2019, ni lazima kwanza uwe una background ambayo unatamani maandishi yako yatokee kwenye hiyo background. Kwa background ambayo unaiona hapa mtazamaji, ni background ambayo nime-download, ndio ambayo inaonekana hapa. Hatua ya kwanza kabisa unapotaka kuweka maandishi yanayo shine, lazima uyaandike kwanza maandishi yenyewe. Kwa mfano, mimi nitaandika hapa Zuma. Nitaandika Zuma. Kwa hiyo nitakuja kwenye T hii ambayo inaonekana hapa, ni type tool. Nita-click type tool, nitakuja hapa, nita-click hapa ndani, itaniruhusu kuandika. Nitaandika Zuma. Nimeandika hapa mtazamaji, ingawa maandishi haya hayaonekani kwa sababu ya rangi. Kwa hiyo nimeandika hapa Zuma. Then nitakuja nita-click popote tu nje, ili nita-click selection tool ili nipate hizi map za kuvuta hii Zuma. Nitaivuta kama hivi, nitaijaza, nitaweka katikati. Baada ya hapo nitakuja kwenye essential graphics. Inawezekana wakati mwingine mtazamaji upo kwenye eneo hili la editing, utatafuta eneo ambalo limeandikwa graphics, utabonyeza hapo, utakuta essential graphics. Nikishakuja kwenye essential graphics, nitaamua sasa rangi ambazo nataka zikae kwenye hii Zuma ambayo nimeandika hapa, maandishi ambayo nimeandika hapa. Kwa hiyo nitakuja, nikishakuja kwenye essential graphics, nitabonyeza Zuma kama Zuma yenyewe, utaikuta hapa. Alafu nitashuka chini, nitakuta sehemu ya appearance. Kuna sehemu ya kufill ama ya kujaza rangi. Kwa hiyo mimi nitajaza, nitachagua rangi hapa ninayoitaka. Nitachagua maybe this one. Nitaweka hiyo unavyoiona mtazamaji. Baada ya kufill rangi ambazo nazitaka, nitahakikisha zinalingana. Ina maana background yangu pamoja na yale maandishi ambayo nimeyaweka zinalingana. Na unaweza ukaamua pia kuchagua aina ya mwandiko wote ambao unautaka. Kwa mfano unaotumia hapa unaitwa copper black. Baada ya hapo lazima nihakikishe nina duplicate hii layer ya juu ambayo nimeandika Zuma. Kuduplicate maana yake ni kuzifanya ziwe mbili, yani kuzizalisha mara mbili ama kuzicopy ziwe mbili. Njia rahisi ya kuduplicate, nitahold alt wakati nikiwa nimeshikilia hii Zuma. Maandishi niliyoweka hapa juu, nitahold alt alafu nitadrag kwenda juu, itakuwa imeongeza Zuma nyingine ya pili hapo juu. Kwa hapa nimefanya kuduplicate ili ziwe mbili. Baada ya kuduplicate, nitakuja kwenye ile ya juu ambayo nimeiduplicate, nitaibadilisha rangi, nitaiclick, afu nitakuja kule kwenye essential graphics, nitabonyeza hiyo Zuma hapo, nitakuja chini hapa, nitabadilisha rangi, nitaweka labda nyeupe. Hivyo inavyoonekana hapo mtazamaji. Baada ya kubadilisha rangi kuiweka kuwa nyeupe, nitakuja kwenye effect control. Nishakuja kwenye effect control, nitakuta kitu kinaitwa opacity. Na opacity wakati mwingine unaweza ukakuta imefungwa. Kwa mfano unaweza kukuta iko hivi. Opacity ukakuta imefungwa, kila kitu ukakuta kimefungwa namna hiyo. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi cha kujua, ukisha click hii ya juu ambayo umeiduplicate ukaibadilisha rangi, unakuja kwenye opacity hapa. Unabonyeza opacity, alafu unachukua mask, una free draw bezier. Utaikuta hapo. Hii pen tool tunasema. Unaiclick, then utakuja kuchora shape ya aina fulani hapa. Utachora labda pop. Utakuja nitachora shape fulani hapa nitakayoamua mimi. Nitaiunga hivi. Utaona mtazamaji, baada ya kuunganisha hii shape, unaona rangi zimeingiliana. Ile ya njano niliyoiweka mwanzo inaonekana kwa nyuma, lakini hapa ambapo nimechora hii boxi tayari
rangi yangu nyeupe imeweza kuapia hapo. Baada ya kuchukua pen tool na kuchora, nitakwenda kwenye mask feather. Mask feather utaikuta hapa. Mask feather utaibadilisha, utaipeleka kwenye namba, uta add hapa, imeandikwa 10, utaibadilisha, utaiweka 300. Utaona imekuchorea hizi mask feather huku kwamba inatakiwa iwe at least kama black kidogo kwa mbali. Baada ya hapo lazima uhakikishe unakuja kwenye, unarudisha line yako mwanzo, uhakikishe mstari wako huko mwanzo kabisa kama wakongu unavyoonekana hapa. Alafu nitakuja kwenye mask path. Kwenye mask path nitaweka pointi kwa kutumia toggle animation. Utaikuta hapa toggle animation, nitaweka point ya kwanza hapo. Kisha weka point ya kwanza, nitarudi, click mask. Juu ya mask path kuna kitu kimeandikwa mask. Click mask ili iweze kurudi. Alafu nitaibeba, nitaipeleka nje kabisa ya maandishi yangu. Kama hivyo hapo. Nimeweka nje kabisa ya maandishi yangu. Kwa nini nimetoa nje? Ni wakati nitakapokuja kuiruhusu ifanye movement, itafanya movement kuingia ndani ya haya maandishi, kwa hiyo nimeipeleka nje. Baada ya hapo nitasogeza arrow yangu kama nina play kwa muda fulani, labda mpaka hapa. Nikishasogeza mpaka hapo, nitaweka tena alama, hiyo tago, lakini sasa awamu hii nitaikuta ipo hapa. Na zoom mtazamaji ili niweze kuona vizuri. Utakuta hapo imeandikwa add or remove keyframe. Nitaibonyeza. Kwa hiyo ya kwanza, point ya kwanza ni hii niliyoweka mwanzo, point ya pili ni hii. Nitarudi tena kwenye maski, nitaikuta maski, alafu nitaipitisha hapa kuelekea huku mpaka nje ya box yangu, nitaiachia hapo. Kwa maana hiyo nilichokifanya, nilivyoweka hii point ya kwanza hapa, nimeweka point ya kwanza ni maski ikiwa nje, nikasogeza mstari wa kuplay, au hapa inawezekana nikasogezea hapa au nikasogezea hapa. Nikasogeza mstari wa kuplay mpaka sekunde kadhaa, nikaweka maski tena nje ya boxi. Kwa maana hiyo mtazamaji, nikija kuplay hii kazi yangu, utaona namna ambavyo hii shine itakuwa inapita hapa kwenye haya maandishi. Mfano huo unaona hapo shine inakatiza hapo. Wakati mwingine inawezekana ikawa inapita kwa haraka sana. Kama inapita kwa haraka sana na unataka uipunguzie speedi, basi hizi pointi utazisogeza zikae karibu zaidi. Utaona itapita kwa haraka zaidi ya vile ambavyo kama unavyoona mtazamaji. Kwa hiyo inategemea wewe unataka ipite kwa speedi gani wewe mwenyewe unayoitaka, basi uta create kwa style hiyo. Baada ya hapo click tu, naweza select tu hata ya chini ili kuondoa hizo maski. Alafu then play, utaona kitu gani ambacho kinatokea hapa mtazamaji. Utaona hiyo shine imeweza kukatiza hapo kwenye eneo hilo hapo. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zuma Online TV kwa kuweza kutizama. Asante sana, endelea kutizama, lakini subscribe pia, bonyeza kengele ili uweze kupata kila ambacho ninakiweka kwenye channel pendwa kabisa ya Zuma Online TV. Nakushukuru kwa kuwa nami. Mimi ni Steven Mulaki. Usiache kuendelea kutufuatilia, weka comment yako ukitaka kujifunza jambo fulani, nami nitakuletea moja kwa moja. Asante. Zuma Online TV, the source of knowledge.